Nimeshajitolea na kwa hii ngoma mpya ya ringtone nitakuwa napatia ringtone rungu. Nimejitolea kununulia ringtone rungu. Tafadhali yoyote ambaye atafikiwa hivi aambie ringtone nimeamua nitamnunulia rungu. Hawache kukaa bila rungu. Me and my friend here, we have tabu ambie. No, I'm not your friend. Unaogopa ringtone? No, I'm not your friend. You are my what? Nunulia ni ringtone zila. Oh, being my enemy, hawa ndio watu ambao wanafaa wapigwe rungu. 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 Nimesha nunulia ringtone. Unataka kukula lili saa hii.